haya haya ni Biblia waziwazi, wakati ndio huu, masaa ndio haya, mchungaji ndio huyu hapa. Yeah. Mchungaji Boniface Makanda. Asante sana. Thank you so much. Asante sana. Amen. Inakuwa baraka kabisa kuweza kuwa pamoja nawe katika mazungumzo haya. Amina. Na wakati ambapo tunachambua chambua mambo ambayo yanatukumba katika familia. Amen. Na ya Mungu anaweza kutusaidia. Mimi naitwa Mama Taifa Eva Mwalili, uko ndani ya Biblia waziwazi. Endelea kutazama video, endelea kushare katika YouTube channel zetu, endelea kusubscribe Mama Taifa Eva Mwalili ya mchungaji Boniface Makanda. Asante sana, thank you so much. Amen. Kama basi utakumbuka katika kipindi ambacho kilipita tukazungumza kuhusiana na ufisadi, mchungaji akatuelezea ufisadi ni nini, Biblia inasema nini pia mambo haya ya ufisadi. Naam. Na vile ambavyo inaanzia kwenye familia, inaingia kanisani. Naam. Inaingia mpaka na katika serikali, na inakuwa ngumu sana. Na tukasema hivi ya kwamba katika kipindi hiki kingine tutazungumza kuhusiana na effects, consequences. Yes, consequences. What are the consequences za ufisadi? Mm-hmm. Mm-hmm. Hapo sasa mtumbaji. Na effects za ufisadi. Mm-hmm. Sasa tunapata kwamba ufisadi vile tumesema na kwamba umeanzia katika familia, unapata katika familia pia tuko na corruption. Ndio. Kanisani tunao kwanza corrupt, kanisani imeanza kuwa zaidi. Mradi mtu anatoa pesa nyingi atuweze kukemea dhambi. Mtu hajabatizwa lakini anataka kitambulisho na kazi, analeta tu pesa na maandikia kadi ya ubatizo. Na hata kuna kitu kingine kinafanyika kanisani ya kwamba kama wewe ni mtu ambaye una uzito, uko na uzito. Naam. Wakati jambo likifanyika, wachungaji wanaweza kukimbia kwako rahisi kabisa. No, lakini mtu mwingine ambaye yuko pale chini mchochole afanyikiwe na kitu. Unajua Biblia inasema tutawajua kwa matunda. Kwa matunda ndio. Lakini sasa wahubiri wa siku hizi kanisa linasema kanisa bali kwa sababu ufisadi, kanisa linasema tunawajua kwa mbegu. Kwa mbegu. Sasa uzito wa mbegu ndio unategemea. Kama unapata kwa unajua nini? Wrong doctrine produces wrong believing. Yes. Wrong believing produces wrong living. Mm. Wrong living produces corruption. Mm-hmm. And this eventually, corruption produces wrong people in the society. I'm telling you. Unapata saizi kama katika taifa letu, wameweka light, street lights. Mm. Kwa gafu unapata tu siku moja unaamka, light zote haziko, zimeenda wapi? Imagine. Zimeenda zote. Yeah. Na unapata kwamba usishangae kuna mtu ambaye anakuwa wa kwanza kupatiwa tenda ya kuweka hizo light, ndiye anajua penye zilienda. Ana create problem. So that afanye nini? Asaidie kutatua problem. Na katika kusaidia kutatua problem ni kuingiza pesa mfukoni. Na wakishamaliza hivyo analeta pesa kanisani kama sadaka na fungu la kumi na shukrani. Na kanisa inachukua, hawezi ukawakemea. Sasa hapo ndipo maadili imeharibikia. Sasa effect ni nini? Jambo la kwanza, effect ya kwanza ya ufisadi kanisani ama corruption ni establishment of a lying society. Yani jamii ambayo imejawa na uongo. Uwezi tofautisha ukweli wake na uongo, maana uongo wake unakaa ukweli kuliko uongo. Yani akiongea uongo anaonekana real kuliko akiongea ukweli. Kumbuka uongo una miguu mifupi. Huwa hauendi haraka. Ukweli utaupata. Na upite. Wow. Yes. So we have a society where people are liars. They lie in their to their families. They lie in the church. They lie to the society. Everywhere, everything about them is lie. They even lie to themselves. Even to themselves. Hata kwa Mungu. Wanadanganya Mungu, anaambia wanaenda kasana, hata wanaimba Mungu, anadanganya Mungu. Sitoke hapa bila usiponibariki. Na hajabarikiwa na anatoka baada, anadanganya mpaka Mungu. Anaambia anadanganya, anakuja analipa fungu, anania na safira. Yes, wanakuja wanadanganya Mungu kwamba hiki ndicho tumeuza. Na ni uongo, wanajua ni uongo. So corruption inasababisha society inakuwa ni uongo, inakuwa kama sehemu yao. Jambo la pili ni guilt conscious ama kuwa na dhamira ambayo inakusumbua. Unajua kuna watu ambaye anaweza fanya kitu na dhamiri isimsumbue. Kweli. Yeah. Kuna siku mtoto wangu aliniuliza swali. Daddy, watoto wanatoka wapi? Kambi watoto nanunua supermarket. Lakini dhamira yangu ikaanza kunisumbua, mtoto akaniambia kama umenunua supermarket basi si mtoto wako. Maana sikujua, maana mimi nilipokuwa nikigrow nilijua mtoto huzaliwa nikiwa standard 7 huko. Huyu mtoto mdogo anaanza maswali gani haya? Sasa dhamira yangu ikaanza kunisumbua, mtoto wangu amejua kwamba mtoto hanunuliwi. Nitafanya, unaona sasa unaanza kutembea na kitu kinakusumbua. Inakusumbua. Sasa unapata
wakati wote ambapo dhamira inakusumbua unakuwa unstable both in the mind and physical. You cannot perform well, you cannot function well, meaning you cannot produce. You don't even have peace. Exactly. Hata kama umeandikwa kazi, umeajiriwa kazi, uwezo ukaproduce the right results kwa sababu dhamira inakusumbua. Jambo la tatu, death. Corrupt people, they will always use any means to get what they want, including killing. Corrupt people kill. Because as long as wanajua kwamba this is the shortcut nataka kutumia, lakini Eva ni kama anajua hii njia, the best thing watafanya ni kuhakikisha Eva is out so that njia zangu ziende. So corruption kills. You see, hata katika you know, in the marketplace, unajua even in the marketplace unapata mtu ambaye anafanya vizuri kabisa, lakini kuna mwingine ambaye akiangalia anaona hey, huyu vile anakaa ananipatia compare, anapatia compare, anakuwa threat. So they do anything. Wanakurusha nje, wanakurusha nje. Utasikia tu huyu jamaa alipatikana because umemulika wewe. Biblia inasema kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu. Sasa because wewe ni nuru ya ulimwengu, unapatikana tu kwa street, umekufa. Unapatikana tu hata gari yake imegongwa, mtu anakugonga nyuma kujaribu kutoka, wanakushoot, wanakuweka kwa gari yako, wanakuchoma vile unaona kitu kinafanyika. So because of corruption, people trying to cover up some evil wickedness because of corruption. Hata Daudi alifanya hivyo. Daudi alikuwa mmoja wa watu ambao alifanya hivyo. Alifanya corrupt, akapita na mke wa soja wake Uria. Lakini ili kucover up alifanya nini? Eliminate is, na kumbuka kitu kimoja, unaweza ukadanganya dunia ulimwengu, but bingu siku zote kuwa zinaona. Hata sio mtu anaangalia huko, anaangalia huko, nani ananiona, lakini unasahau kuangalia juu. Wanapokuangalia juu, uone macho na kodolea, you never be corrupt again. Ndio nimependa hiyo. Anaangalia kando, anaangalia kando, anaangalia mbele, anaangalia nyuma. Hakuna siku anaangalia juu. Anaangalia, anaogopa. Ukiangalia huko, unaweza kumwambia wewe stop it. Sasa hivyo basi hawataki kuangalia juu. Hiyo nimeipenda. Asante. Jambo lingine. Corruption in the submission na kuwa na people with titles without mantles. Titles without mantles. Wana majina ya vyeo na hawana nguvu zinazoandamana na hiyo title. Hawana hata hiyo anointing. Hiyo anointing, hiyo title hakuna. Unajiita anaitwa jina kubwa, akibisho. Lakini ukimwangalia vizuri, akibisho kwa uonekano anakaa kama elder. Tabia zake na kila kitu ni kama elder. So you have a title without a mantle, Why? Because of the wrong living imeondoa God's presence. Because remember, nothing can take away the love of God. But sin and iniquity, it removes us from the presence. So once we are out of the presence, the glory is missing. And you know the glory is the answer to man's equation. Kabisa. So unapata kwamba inafanyika hivyo. Jambo lingine, lack of development. Ni kwa sababu kama ufisadi umeingia, rasilimali za kutumia kudevelop nchi, kudevelop familia inakosekana. Kwa hivyo tunaishi nchi ambayo inateseka. Jambo la mwisho, bad moral in the society. Tunakaa na jamii hapa, siku hizi hata mtoto, hata wacha mtoto, gari kigoma tu kidogo, waambie tu bwana, sema nisukume kidogo nisongeshe hapa. Ukibaza tu amesimama, kilipo. Kitu. Hata wacha hivyo. Niuliza mwingine direction na kwenda mahali. Nikipita hivi nitafika, kaniambia utafika. Na yuko anakuambia na za macho. Za macho. Exactly. Mimi nikamuuliza kunionyesha direction hapa ndio unaniitisha za macho. Exactly. Unajua hata mtoto wako anamwambia mami utaosha vyombo, mami utanipatia nini? Imagine siku tulikuwa tuna grow. Uulize mama swali kama hilo. Wewe slippers ya red. Slipper itaingia. Itaingia. Wewe yani umeuliza, umwambia mtoto nifanyie hii, mtoto anakuuliza mami utanipa nini? Utanipa nini? That is very wrong. Telling how do you deal with it? Yes. Jambo la kwanza, we must be genuinely saved. We get born again. Ya ukweli, si ya mdomo. Vikamilifu kabisa. Ndio. Jambo la pili, guard your heart. Proverbs 4:23 inasema kwamba linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana kutoka hapo ndipo chemichemi ya uhai inatoka. Kwa hiyo ukilinda moyo wako utaavoid moyo wako kuwa affected na vitu ambavyo vinakupa dhamira ambayo si nzuri. Kwa hiyo utahifadhi moyo wako. How do you do that? Number one, get the right doctrine. Feed people Jesus. Don't feed people you. And your title. Siku hizi injili ya jinsi ya kuheshimu mchungaji imekuwa zaidi kuliko injili ya kumpenda Mungu. Ndio. Sasa
watu wana assume na balisha kwamba kumpenda Mungu ni kumpenda mchungaji. Ni tofauti sana. Mchungaji na wewe nyinyi wote ni watoto wa Mungu. Mna jukumu moja na kumpenda Mungu. Let people learn the right doctrine. Kuna injili imetokea kwamba injili ya kutoa ndio upokee. That's corruption. Ya kwamba Mungu anataka atutoe ndio upokee. We don't give to receive. Yes. We give out of the love we have for God as a testimony that God has done so much to me. Therefore, I support, I back up, yes. I partner with what God is doing in the society. Kabisa, kabisa. No, yeah. Jambo lingine, kwa hivyo get the right doctrine about Jesus. Jambo lingine, stop and refuse to be corrupted. You know, uwezi kuacha ukorupte unless you stop it. You must be willing. Kabisa. You must be willing. And how do you do that? Number one, don't walk with ungodly. Usitembe na wale watu ambao ni wakosaji. Jinsi ndivyo tuambia mahali. Na hawaogopi hata Mungu. Hawaogopi Mungu. Wacha kutembea nao. Paulo anasema hata usiwakaribishe kwa nyumba yako. Usiwakaribishe hata usitembee nao. Kwa mtu anajua huyu mtu ni mwizi, lakini urafiki naye hauishi. Unajua ndio rafiki ni kwa naye peke yake. It means you are part of it. Yes. And that is why ukitembea na mwizi au ukipatikana kitu cha wizi, hata kama sio uliiba, unahesabiwa kuwa mwizi. Ndio. Kwa hivyo acha kutembea nao. Namba 2, acha kusimama na watu ambao si wenye haki. Kusimama tu nao, hata kwa street mnasimama. Achana nayo. Maana mnasimama mkiongea nini? Mnaongea nini? Jambo lingine, acha kukaa na watu wa mizaha, jokers. Mwingine anakuambia unadhania ni joke, kumbe ni anamaanisha. Anataka kujua una react mna gani. Unaonaje leo tukigonga mtu na tupate kitu? So hey, no, don't do that. Ukikataa mzaha anajua kwamba hapa haitakani. Lakini by the way, sema tu by the way anajua anasaidiana sasa. Kumbe tumeingia, anajua. They test waters. Shetani ni mwerevu sana. They test waters before they trust. Yeah, okay. They test before they trust. The same way believers, we need to learn how to test before trust. How wa wana test kabla waje. Wana kutesta kitu kidogo tu hivi. Mtu anakuambia, anakuonyesha pesa. Unajua shetani anakuonyesha pesa ambazo unaona. Mungu naye anakuahidi ufalme ambao huwezi ona na macho. Ni kweli. So na imani sasa yako litafanya kazi pale. Exactly. Sasa jambo lingine ambalo nataka ufanye ni kwamba purpose to walk in the light. Biblia inasema kwamba we are the light of the world. Purpose, napenda purpose. Kusudia kutembea katika nuru. Yani amua. Fanya uamuzi. Exactly, amua kutembea katika nuru. Jambo lingine ambalo ni kama la mwisho, pray to the spirit of discipline and self control. Yes. Self control ni ile hali ambapo kuna kama mtu ameangusha kitu hapa, pesa hapa, lakini self control nakwambia si zangu, sizitumie. Because bila self control utakanyaga mguu. Ni kweli. Unyamaze na wewe. That's corruption. Sasa in practice self control by kuna opportunity ndio, yes. Lakini unaamua kwamba sitatumia. Kama kitu ambacho unajua ni kwamba you must have power over your mind and not power over the event that have happened. Kwa hivyo jua ku control akili zako ama mawazo yako kuliko kungojea ku control tukio la ufisadi. Wow. Mimi niko na swali ambalo nitauliza kabla tumalize. Na. Kwa sababu tuko katika jamii. Na jamii nyingi sana utapata kwamba zimesumbuka. Na. Kwa sababu mali ambayo hata tumeona hata mambo yakifanyika. Mali ambayo wameachiwa na wazazi ilikuwa ni mali ambayo ina ufisadi. Unanipata? Manyumba ambayo wamejenga ni manyumba ambazo ni za ufisadi. Mtu ambaye sasa hivi mchungaji anatutazama hivi, labda hata umeokoka. Lakini unajua kwamba ile mali ambayo wazazi waliwaachia, it is corrupt. Yes. Biashara hata mahali ambapo kwa hivi kwenye biashara it is corrupt. Buildings ambazo uko nazo ni corrupt. Wewe utafanyaje ukijua kwamba hii mali ni ya wizi? Kuna jamaa mmoja kitabu cha Luka 19 anaitwa Zakayo. Zakayo alirudishia Yesu kila kitu, akasema Yesu, kama kuna kitu niliiba narudisha. Kama taifa letu litaanza kuwa na akili kama hiyo kwamba hii mali niko nani niliibia serikali. Na nasema anaenda na anaongea na anakubaliana kwamba nikisurrender kwa sababu ni kama bunduki. Walikuwa nasema ukipata ukiona bunduki halali ukisurrender we spare you. Anasema mimi nina mali ya wizi na niko tayari kusurrender back to the government. Asurrender. He'll be safe. Yuda, kuna watu wengine wanalaumu Yuda. Watakuja kuizungumzia jambo la Yuda Iscariot ambaye alisaliti Yesu. Msishangae mkipata Yuda mbinguni. Wow. Kwa sababu huyu jamaa baada ya kugundua kwamba amesaliti damu isiyo na hatia, alilia na mpaka akabeba zile pesa akarudisha. That is surrender, that is repentance. Repentance means alirudisha. Na kama labda ulizaliwa hizo vitu zikiwa hapo na ujui zilikuwa namna gani,
anza kuamend the way. Bila nasema kwamba msingi ukiharibiwa mwenye haki atafanya nini? Correct where the mess is. Watu tafute tuwasaidie kwa ushauri. Na kwa vile wanatusikiza, watu tafute tuweze kuona vile ambavyo tunaweza kuwasaidia. Ni kweli kabisa. Katika njia iliyo nzuri. Kwa sababu tunafaa kurudi katika njia ambayo ni nzuri. Amen. Bila shaka unaweza kutupata katika channel zetu yangu ikiwa Mama Taifa Eva Mwalili, leave a comment pale, barikiwa kabisa na yake mchungaji Bonfas Makanda. Asante sana. Haya mahubiri tunayapata vizuri, mazungumzo wazi wazi na tunarekebishwa, tunaonyeshwa njia na inakuwa ni ya baraka kabisa. Basi endelea kututazama, endelea kushare, endelea kusubscribe na Mungu aweze kukutendea mambo mazuri kabisa. Barikiwa sana. Amen.